Niko hapa kuongea na wewe ambaye kwa namna moja au nyingine unasema ni kweli kwenye maisha yangu kuna jambo ambalo limekuwa likinipa hofu, nimekuwa nimekumbwa na hofu ya kushindwa, hofu ya kukata tamaa, kuchoka. Hayo ni mambo ambayo yanatokea kwenye maisha, lakini kuna neema kubwa mno ya Yesu Kristo ambayo iko juu yetu, ambayo inaweza kutuwezesha kupiga hatua nyingine tena. Lakini mafaida hizi zote utazipata kama kwanza utaruhusu Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko mahali hapo unanisikiza na haujaokoka, fuatisha sala hii pamoja na mimi. Sema asante Bwana Yesu kwa kuzungumza nami kwa lugha rahisi kabisa. Asante kwa damu yako. Ninaomba Bwana uniokoe. Ninakiri dhambi zangu na makosa yangu yote. Ninakupokea wewe ili unisafishe. Ninaitambua nguvu ya neema ambayo kwayo ninapata wokovu, na si kwa matendo yangu, neema kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Ninaomba Bwana nisafishe, nitakase, ninatubu dhambi zangu, na ninatangaza nimeokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen.